kamati ya taksi wananyanyaswa hapa Eldoret County, Eldoret Town, Kasingishu County. Watu wengi, county commander amekuwa na issue ya kushika watu taxi drivers na kuwapeleka kotini, ukishikwa unawekwa pingu, gari inabutwa, inapelekwa station. Juzi walishika gari karibu 30, jana wakashika karibu 70, na wote wenye gari wako kotini sahihi. Tunaongea hivi sasa au kotini, na tunaomba serikali, president, deputy president, county Uasin Gishu governor Mandago na MPs watusaidie kabisa. Anafanya kazi kwa mlevi, anakuja kama amelewa. Sasa yako somba hizi kuja hapa, lakini akilewa tu hivi anakuja. Tunaomba serikali watusaidie kabisa. Sisi tumelia tangu last year, ambayo tunalia kabisa, tusaidiwe. Sisi tunateseka kabisa. Hata sasa ukiona ikiwaje kuanzia hapo au kwa chini, hakuna taksi hata moja, zote ziko station. Taxi inatakiwa kuwa na airline, tukanyua inspection kwa motor vehicle inspector to certify that it's fit to ferry passengers. Insurance, itumie ile insurance ya PSV, na wafuate sheria, wawe na PSV na kitu kama hizo. Sheria iko inasema ile a taxi operator should be, and without having those requirements we are raising them and charging them. Hakuna ubaguzi, mtu yoyote yule anafanya biashara ya taxi kama akwati masharti bila staki. Already tumekamata kama tumestaki kama 10 yesterday and today, and tuko na sigina wale wanje kutokeza, lakini wataenda kotini kwa sababu